alikuwa majina naitwa Hamolav. Unaweza kujiuliza maswali mengi, ni kwa nini tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ni kwa ajili tu ya kuhakikisha, ewe mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV, unaweza kupata habari kemkem. Na siku ya leo tumeweza kusafiri umbali mrefu kwenda kumtafuta kiongozi ambaye ni mshereheshaji mkuu wa sherehe za kijamii ambaye ni ngariba, ili aweze kutupatia aweze kufunguka baada ya kuwa tumepata taarifa kwenye mitandao na sehemu mbalimbali ya kwamba kuna tohara kwenye kipindi hichi watoto walichofunga. Tukawa tunasema ya kwamba tumfuatilie tuweze kupiga naye story, tujue ya kwamba ukweli umekaaje kuhusiana na hilo swala. Hebu twenzao tukawacheki pale ya kupata taarifa ambazo zimekuwa kwenye mitandao ya kijamii na zimeleta gunzo kidogo. Tukaona ya kwamba tuweze kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tuweze kumtafuta ambaye ni mshereheshaji mkuu kwa swala zima la tohara za jamii, ili aweze kutujuza na aweze kufunguka ya kwamba ukweli umekaaje. Na hapo unavyonitazama, nimekaa na daktari ambaye ni ngariba ambaye anahusika na masuala mazima. Tunataka atueleze, atufafanulie ya kwamba je, tulichokisikia ya kwamba kuna tohara ambayo inaenda kufanyika kwenye hichi kipindi ambacho wanafunzi wamefunga kwa hili kizofupi, je, ipo ama haipo, na je, hizo tetesi zinatokana na nini? Shikamoo. Mara hapa, kwa jina naitwa Daniel Masire Chacha, mimi ni mkaaji wa Nguku Mahando. Katika upande wa hii kazi ya tohara nimeianza mwaka 1977. Kwa hivyo nimemaliza miaka 45 nikiwa natumikia umma. Na kwa hiyo miaka 45 watoto wote niliokuwa ninawatahiri nafikiri wote ni wazima. Labda wale Mungu alichukua, lakini wale nilitahiri wakiwa kwenye tohara wote wanakuwa wazima. Labda magonjwa yao sasa naenda huko nje na wapata. Tohara hii ya mwaka huu tulisema mpaka Desemba pamoja na wazee wote wa mila na desturi Bukira. Kwa hivyo ngaliva moja anaitwa Mhoji akakimbilia kwenda kufanya hayo mambo ya tohara hata kabla wazee hawajakuwa tayari. Kwa hivyo tohara wazee tumekataa. Tumelani hicho kitendo mpaka Desemba mwezi wa 12 ndio tutaanza hiyo tohara. Ya hiyo vijana wetu hao wamefunga likizo ile ambayo inafaa siku wakati wa sikukuu. Hiyo ndio wakati wa tohara. Lakini mwezi wa 3 na mwezi wa 4 mpaka wa 8 watoto wetu wanasoma. Tunatakikana watahiriwe ubongo. Sio watahiriwe mwili. Mwili wao utahiriwa ni Desemba, lakini sio sahihi. Sasa ni masomo tunangangana nayo na kilimo, ili watoto wetu wasiti kusipa waendelee na masomo. Hayo ndio maneno ambayo nilio nayo, na hayo maneno ndio wazee tumekaa tumeongea. Ndio hata nikakutana hao waandishi wa habari nikauliza na mimi nimewaelezea. Wamenitembelea kwa alibu na kwa ofisi mahali nafugia project, bali nafanyia project ya kufuga nyuki, samaki, vitu kama hiyo. Sabu. Na je, tumekupata vizuri ya kwamba ni jambo ambalo mlikuwa mmekuja pamoja na wazee wa jamii mkaweza kulipiga marufuku, na imeonekana kuna mtu ambaye labda anakiuka. Je, wito wako kwa jamii ni upi? Wito wangu ni kwamba watusubiri mpaka Desemba, sio mwaka, sio sahi. Watoto waendelee na shule kama kawaida, na watu wafanya kazi ya mashamba, kilimo. Tuendelee wakati huu ni wa kilimo. Baada ya kilimo itakapokuwa mwezi wa 8 ni kura. Desemba ni kazi ya kutahirisha watoto, watakuwa wako likizo. Hata ikiwa siku moja wamepewa likizo, hiyo ndio siku watatahiriwa. Desemba sio mwezi wa 4, sio mwezi wa 3. Jamii yote tumekataa, hata wazee. Kama ulivyoweza kusikia, ameweza kuzungumza mengi na kufunguka ya kwamba tohara hazitakuwepo, kwa sababu ameweza kuzielezea hapo ya kwamba tohara za sasa hivi zitaweza kuathiri mfumo wa elimu, na wanaomba ya kwamba watoto wapate elimu kwanza. Baada ya kuwa wamefunga ile likizo ya mwezi wa 12, basi wataruhusu tohara. Na je, wito wako kwa serikali labda ni upi? Wito wangu atakayekuwa amefunja sheria za wananchi, kufunja sheria ambayo tulitunga kwamba mpaka Desemba ndio tutatahiri watoto wetu, huyu mtu akamatwe awekwe chera na astakiwe haraka sana, kwa sababu mambo kama hayo ni kinyume cha inchi. Unatupata vizuri, hii ni Sauti ya Kitaa Online TV na kuletea taarifa kemkem. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, like page zetu, YouTube pamoja na sehemu zingine. Asanteni.